Tumetembea nchi yenye fahari na udongo wenye rotuba ya Kenya. Tumezuru mbali na mapana, tumevuka milima na mabonde ya nchi maridadi, tukizungumza na wakulima popote tuendapo. Tunawapa usaidizi na ufahamu wanaohitaji kuboresha mbinu zao za kilimo, kuongeza mapato yao na kugeuza mashamba yao kuwa biashara bora katika siku zijazo. Ungana nasi na wataalamu wetu kwa safari hii. Jumuika katika hali ya jamii hizi wanapofanya mageuzi. Karibu to the Shamba Shape Up Safari. Karibu kwa makala maalum ya Shamba Shape Up. Katika kipindi cha leo tutazuru baadhi ya mashamba tuliyoyakarabati katika vipindi vilivyopita kuona yanaendelea vipi. Kwanza kabisa moja kwa moja hadi Muthiga kwake bwana George. Tunaungana na bwana Mwangi kutoka Coopers kuona hali ya zizi jipya ya ng'ombe wa bwana George. Naona kama tulikuwa tumeacha marafiki wawili na ka Gloria. Ndio, ndio. Lakini naona kuna rafiki mwingine ameshakuja. Niko rafiki mwingine nimeongeza. Hey. Sauti vile mlinitengezea boma. Aha. Niliona sasa hii boma yangu ni kubwa. Hey. Na sasa ng'ombe ikaongeza maziwa zaidi. Hey, chapa shape up yani. Sasa inaonekana sasa ng'ombe zako ziko wazima. Ndio. Na nimesikia nani ako na mimba hapa? Sasa hizi ng'ombe zangu wote wako na mimba. Wow. Sasa hii hata yuka nini? Hii kanini? Eh. Iko na mimba ya miezi 4. Miezi 4. Na sasa hii Mamake Gloria. Aha. Ako na mwezi 3. Mwezi 3. Na hii nilinunua rafiki wetu huyo. Rafiki yangu. Aha. Ako na mwezi 2. Bwana George, nakumbuka pia tukufundisha juu ya kupanda Napier grass. Ndio. Aha. Sasa pia bwana John anataka kuangalia Napier grass yako aone iko namna gani. Ndio, ndio. Sasa. Sasa vile mvua inanyesha, sasa iko mzuri. Iko mzuri kabisa. Ndio. Kabisa. Kabisa. Ah, twende tukao. Twende tukajionee basi. Twende pale umefikisha mafundishaji. George ameshanunua ndama mwingine wa ziada na wote wanaonekana wenye afya nzuri kabisa. Kisha tukazuru shamba lake la majani ya Napier. Halo. Aha. Ndio hii sasa eh. Oh, ya. Sasa mimi hii nimepanda vile mliniagiza. Sasa nimepima vile mlikuwa mnanieleza. Sasa hata nikaweka hii na pia grass yangu, hii sara yangu namna hii. Ndio nione sasa vile itakuwa. Sasa John uone namna gani? Hii tutachata kinaweza venye tumesema. Hata nimeshangaa kuona jua mpaka tubukiza method yenyewe. Ile jia ya kupanda hii sara yako. Okay. Umetengeneza mzuri sana. Mashimo umeshimba venye inavyostahili. Umeweka vipande kadhaa kadhaa za idhara kwa chimbo moja. Ndiyo. Na zinaendelea mzuri kabisa. Asante. Mimi najua hii baada ya miezi 3 4 hivi hapo utakuwa ukipata mingi sana. Hata nichao na ushaanza kuvuna kutoka kule. Ndiyo. Kwa hivyo bwana John unaona George hapa amefuata maagizo kabisa. Maagizo kamili hapa ishafuatwa. Venye ameifanya kutoka mwanzo mpaka mwisho na hapo imeshafika. George. Hello. Hongera, hongera. Asante sana. Chafanya vyema. Nimeshukuru. Na tunajua baada ya hii ndio urafiki wetu utaendelea na utakuwa mkulima bora kwenye hii. Kwa kufuata ushauri wa John, kuweka hatua au nafasi na kuhifadhi maji, George uko sambamba kupata mavuno mazuri kabisa. John pia alitaka kumshauri zaidi kuhusu lishe ya ng'ombe wake. Yes. Ya tulikuwa tumesema. Na hii inaweza fatia kwa jia mbili. Inaweza changanya na chakula, ikifatia ng'ombe. Ndio. Ama sivyo, kama hao unaona kama huyu mwenye huyu anapenda, unaweza umwagia tu. Ailambe mpaka atosheke. Okay. Wakati ng'ombe amekula chumvi akitosheka, ukiona ameachana naye, nikoanishana kuwa madini yaliyo nayo kwa mwili wake inatosheka. Inesha yatosheka. Oh yes. So namwagia. Chumvi mapo chupa. Nampatia ng'ombe. Ng'ombe anapenda. Ndio. Nasikia ni kama sukari. Hii chumvi inasaidia ng'ombe wako kitu ya kwanza, kuongeza maziwa. Ile ng'ombe wako anatoa. Cha pili inakusaidia sababu already akona mimba. Ndio. Hiyo mimba inastahili na venye niko. Na angekuwa bado hajapata mimba, chumvi ya Macrix Super inasaidia kuleta hiyo hali ya kutaka nini. Oh, inaleta joto haraka. Inaleta joto wakati ufaao. Okay. Sababu unajua aje? Ng'ombe akizaa kama venye Gloria alizaliwa ile siku. Baada ya siku 60, that is 60 days, huyo ng'ombe anastahili kuwa anatoa ile hali ya kutaka joto. Ndio. Ya kutaka ndume. Na yanasaidia na sababu ya Macrix Super. Ndio. Kufanya hizo mambo zote. Okay. Pia unakuta ng'ombe ambao wanakamuliwa nahitaji chumvi ya Macrix Super kutengeneza ngozi yake iwe nyororo. Unaona hivi kama hii ng'ombe venye yako na ngozi nyororo mzuri? Oh, ndio. Sababu ya kula chumvi ya Macrix Super. Oh, okay. Yeah. Kwa kutumia madini, George anaweza kuimarisha utoaji wa maziwa na pia kuimarisha uzalishaji wa ng'ombe wake. Kwa hivyo George atapata Gloria wengi. John pia anaeleza umuhimu wa virutubishi vya proteini. Ukipata kula gold unapatia kulingana na kiwango cha maziwa hiyo ng'ombe wako anatoa. Kwa maana kama hapa nyuma imeshaandikwa inastahili kupea.
Ndio. Ikiwa ng'ombe yako anatoa mpaka kutoka lita 5 mpaka lita 9, mm-hmm. unapatia kiwango cha gramu 200 asubuhi na gramu 200 jioni. Eh. Sasa niambie mabadiliko haya yamekusaidia? Hii mabadiliko imenisaidia. Mm-hmm. Sasa ijapokuwa ni nyinyi, mm-hmm. boma yangu mliona vile mlikuta, sasa hata nyinyi mkiona. Mm-hmm. Hata vile mmenipongeza, mm-hmm. nimefurahi. Aha. Na Rose kuna mabadiliko yote? Ndio kuna mabadiliko makubwa. Kwa hiyo tukaona ni vizuri tuongeze ng'ombe ingine kwa sababu hata nebia grass ni mzuri. Mlitusaidia kupanda mzuri na tukafuata hiyo mambo yote. Na sasa nebia grass ni mzuri sana na ni kubwa na ni mingi kwa wingi. Kwa hivyo sasa tutarajia kwamba mtakuwa wakulima bora kabisa. Hiyo ni kweli. Ah, nashukuru sana kusikia hivyo. Yeah. Kwa George mambo ni shwari na naamini kuwa tutakaporejea tena atakuwa hata na ng'ombe wengine wengi na kutoa maziwa zaidi. Na sasa moja kwa moja hadi Kakamega. Tujionee vipi mradi wa maji kwa shamba la Arthur linavyoendelea. Alikuwa na ndoto kubwa. Je, imetimia? Sasa niambie mambo ndio haya sasa. Yeah. Hai manake sasa wakati nilikuwa hapa ulikuwa umechimba shimo au umemalizia kazi na sasa inaonekana ni kama kazi yote imekamilika kabisa. Imekamilika kabisa. Ndoto imetimia kabisa. Eh hey, na nini iko ndani hapa manako umefunga umeinasa kabisa umeikaza. Ndani iko pampu ya maji uh-huh. ambayo wanaita submersible pump. Aha. Ina pampu maji paka kwa tanka huko juu. Na hii mzee sasa una haja nayo. Sasa hii hatuna haja nayo. Hii umeitupa kabisa. Yeah. Umekuwa tajiri utaki. Kwa hivyo sasa hii inapiga maji, maji inaelekea wapi? Inaelekea kwa shamba huko juu, tanka iko huko. Kuna tangi pia? Iko. Ushaegeza tangi? Imeweka tayari. Hebu tuone unionyeshe bwana. Sawa, tuende. Bwana Arthur. Yeah. Tangi ndilo hile? Ndio hiyo. Wow. Sasa kwa hivyo kipiga maji kutoka huko unaelekeza kwa ile tangi. Yeah, inaingia paka kwa tangi. Ah, lita ngapi? 1500. Lita 1500 ya maji. Yeah. Hata umefanya kazi. Hii kazi yule umefanya peke yako? Umefanya peke yangu pamoja na nyinyi. Umejaribu bwana. Yeah. Na sasa maji kishajaa kwa tangi unaelekeza wapi? Naelekeza kwa shamba kunyunyiza mimea. Umeshaanza mradi wa kunyunyizia maji? Nimeanza. Ndoto yako inatimia? Imetimia. Twende tukaone, hebu twende tukaone. Wanaanza kwa hivyo hiki ndio kipande cha ardhi ambacho unataka kunyunyizia maji. Yeah, nataka kunyunyizia maji. Sasa unajua mimi naona nikitazama naona tu mifereji na sioni maji, maji kwa wapi bwana? Maji iko hapa ndani ya pipe hapa. Ah? Yeah. Sasa maji kwa wapi unanyunyizia namna gani? Sasa ukitaka kuona maji iko hapa. Angalia pale. Wapi hapo? Pale. Wapi kule? Ndio hiyo maji unaona? Ndio hiyo maji. Yeah. Maji kwa kweli. Nimefurahi sana na shukuru kwa kwamba unaona wewe unafanya shape up kabisa. Yeah. Lakini pia ulikuwa na ile shida kidogo ule ng'ombe wako alikuwa mgonjwa. Ilikuwa na shida. Yeye alikuwa na ule ugonjwa wa ngozi hivi. Yeah. Tunajumuika na Daktari Ruto kutoka Coopers. Sasa inaendeleaje ng'ombe hii? Ng'ombe inaendelea vizuri. Mm-hmm. Tangu siku ile tuliiacha, naona kuna mabadiliko na inaelekea kupona. Kadhani tumefanya 60% ama 80%. Kuponyesha inaendelea kupona. Hakio. Kwa hivyo bwana Arthur amefuata maagizo. Amefuata maagizo, amekuwa na ng'ombe yake asubuhi, jioni, lunch hour na evening. Naona amekaa na ng'ombe vizuri. Daktari Ruto alisafisha kidonda kisha akamtibu huyu ng'ombe kuhakikisha tatizo la ngozi limepona kabisa. Arthur kwa kweli nimeona wewe kweli umefanya shape up ya maana. Nimezunguka nimeona kuku wako wako sawa, alafu pia bwana Ruto ule daktari wa mifugo ameniambia kwamba mifugo wako wameendelea kunawili. Lakini sasa hata ningetaka kukuuliza ndoto lako sasa linakamilika? Limekamilika. Mm-hmm. Yeah. Sasa maisha yako yako namna gani kuliko hapo awali? Upande wa shamba niko na maji. Upande wa ng'ombe inaendelea kuwa mzuri. Kuku pia imeimprove. Aha. Yeah, mabadilika. Na bibi naye? Bibi naye
anaendelea kudogodoko na kupata nafuu. Anapata nafuu. Lakini vile tulimuondolea moshi pia kutoka jikoni pale, nafikiri pia hiyo ilisaidia. Yeah. Nisaidia sana. Bwana Arthur, basi wewe endelea namna hiyo. Ni jambo la kufurahisha kuona kuwa Arthur amemaliza mradi wake wa maji na tayari anaona manufaa. Natumai italeta mabadiliko makubwa katika maisha yake. Tunatua kidogo na tutakaporejea kuna mashamba mengine mengi ya kuzuru na pia tutazindua ni sehemu gani iliwasisimua wengi. Karibu tena kwa Shamba Shepherd, ambapo leo tunarejelea na kuzuru baadhi ya mashamba tuliyoyasaidia kuimarika ili kujua maendeleo ni yapi. Haya basi, moja kwa moja hadi kwa George huko Ndeia, ambako tulimshauri kuhusu viazi vyake. Aha. Nafasi iko tena, naona umepalilia vizuri. Aha. Kwa kweli umefanya kazi mzuri sana. Najaribu nafuata vile nilionyeshwa na wataalamu. Ni tofauti sana kuliko hapo awali. Lakini sasa bwana, unaona hapa kuko tofauti na pale. Unaona pale ni tofauti kidogo. Kwani ulipanda namna gani? Nilipanda siku moja. Lakini hii begu ni tofauti na ile. Hii ni shangi na ile ni tikoni. Kwa hivyo ile tikoni inajikokota. Sio kama hii shangi. Shangi inamea haraka kuliko tigoni. Niko na shindo, hiyo tofauti inatokea wapi? Tofauti ndio. Sasa hebu nielezee, una shida gani sasa kwa shamba hili lako la viazi sasa? Ile shida tuko naye wakati kama huu ni ugonjwa ya blight. Blight, ile baridi baridi. Ile blight kali, baridi kali. Sababu ya mvua mingi. Sasa hiyo tunaweza kusaidia, maana tuko na mtaalamu kutoka Lakland. Hata kusaidia kupiga piga hiyo baridi mpaka viazi vikue vizuri. Tafurahia sana. Sawa basi. Bwana Ashira. Naam. Onaji viazi hizi? Viazi hizi naona zinaendelea kukua vizuri sana. Mahali simefika ziko sawa sawa. Sasa Bwana George, Bwana Ashira hapa ni mtaalamu kutoka Lakland. Hata kusaidia sana hapa. Okay. Kama una swali lolote waweza kumuuliza sasa. Nafurahia sana manake Bwana Ashira yuko hapa. Atanisaidia kwa maana naogopa hizi viazi zangu kwenda sikazikwa na ugonjwa wa blight. Baridi baridi. Baridi kali. Ile iko sababu ya mvua mingi. Kweli unaweza pata ugonjwa ya baridi kwa sababu weather ama weather ni mbaya sana. Mvua ni mingi na unyevu mwingi. Na hiyo ugonjwa inakujanga wakati kama huu. Na kwa hivyo sisi kama Lakland tuna recommend ama tunapendekeza utumie dawa moja inaitwa Ridomel Gold. Na hii pack unaniona nimeshika ni inatosha kibuyu moja ya lita 20. Na kwa sababu kunaweza kukanyesha wakati wowote, tunapendekeza utumie dawa ingine fulani ambayo itasaidia hii dawa kushika matawi. Na hiyo dawa ama hiyo product tunaita Cordicide. Atanyunyizia mara ngapi? Atanyunyizia kwa hii weather, atanyunyizia mara moja kwa wiki. Lakini weather ikiwa mzuri, jua likichomoka, utanyunyizia mara moja wiki, kwa wiki mbili. Kwa hivyo, kunyunyizia dawa itasaidia na shida ya potato blight. Tumshauri George pia kuhusu faida ya kilimo mseto. Nimemleta Bwana Amos kutoka Sijenta kutathmini hatua alizopiga na kushauri zaidi. Kukujuliza ni gani unafaa kufanya kuendelea kutoka hapa. Sababu tulipanda mara ya kwanza na tukaweka fertilizer ile ya kwanza. Lakini sababu ile fertilizer itakuwa imeisha, mmea inahitaji mbolea nyingine ambayo tunaitaka top dressing. Na huwa tunaiweka mmea ikifika sentimita 50. Top dressing. Hiyo ni nini na inaweka katika kiwango gani? Okay, top dressing ni ile kupea mmea wako chakula ya pili kwanza, sababu ile ya kwanza shaisha tunaipatia madini ambayo huwa tunaweka CN ambayo uko nayo hapa kiwango ya gramu 5 kwa kila mmea. Lakini lazima mmea ukue ufuti kama ngapi hivi? Sentimita 50 ama futi 1.5 hapo. Kuongeza mbolea baadaye ni muhimu. Na Amos anakubali kumuonyesha jinsi ya kufanya hivi. George, tumeongea jinsi ya kufanya top dressing. Nataka kuonyesha vile unafaa kuweka fertilizer yako ya CN ama ya top dressing kwa mmea wako wa mahindi. Ile kitu unafaa kuhakikisha kwanza ni ile urefu wa mahindi. Tumesema iwe futi 1.5 ama 50 centimeters ama vile tumesema lazima iwe kwa goti.
Kutoka hapo ile kitu unafaa kufanya ni unatengeneza kamtaro kidogo tu kutoka kwa mahindi 10 cm. Alafu tunapima gram 5 kwa kila mmea ambazo ni nusu kifuniko ya ile ya sonda. Kama hivyo, alafu unaiweka kwa hiyo mtaro. Kabla ya Amos kuondoka, alipata nafasi ya kukagua gara la George la mahindi. Bwana Amos, yeah. Umeonaje uhifadhi wa mahindi hapa ndani? Na kuambia George amefaulu kwa uhifadhi wa mahindi. Yeah. Ukiangalia hiyo mahindi yake iko safi kabisa baada ya kutumia acrylic gold dust. Yeah. Ukiangalia hii mahindi haijauzwa yote na dunumuzi. Yeah. Kumaanisha hii mahindi inaweza kaa ikiwa hivi kwa miezi ijayo 9. Yeah. Na yeye George akona chakula ya familia yake. Na pia najua biashara saa hii sababu amehifadhi mahindi yake, biashara iko mzuri. George, biashara namna gani? Oh, si baya yenyewe. Tunauza kwa bei nzuri. Kwa hivyo umepata faida kidogo. Si mbaya sana. Ukubwa kidogo. Safari yetu sasa inatupeleka hadi kwake Christine huko Kakamega. Na nimeandamana naye Daktari Ruto kutoka Coopers ili aweze kukagua ng'ombe wake Christine. Christine, habari? Mzuri. Daktari Ruto, unaji hapa? Naona njia yetu inaendelea kuwa mzuri. Naona imechange, imebadilika tangu siku ile. Kala yake, manyoya yake haitoki kama vile ilikuwa. Dawa ya minyoo inaona ilifanya kazi. Na nasisitiza Christine aipatie dawa minyo kila baada ya mwezi moja. Kila baada ya mwezi itaanza kubadilika. Lakini inaonekana lisha ni bora. Lisha ni bora saizi. Iko sawa. Unaona hata anacheza. Pigisha mkia. Christine, nasikia mambo? Nasikia. Minyo. Haya, twende tukaangalie mama yake. Sawa. Na ng'ombe wengine. Bwana Ruto, unaji ng'ombe hawa wa Christine? Naona ng'ombe imebadilika. Naona kuna mabadiliko mazuri sana. Hata kama niwe Tony, kuwa mbali, utainunua, unaiona hii ng'ombe, utaidhamani kuinunua. Naona imechange. Naona wana minyo imebadilika. Minyo kwanza imebadilika hakiwa. Ng'ombe wamebadilika, ufili walipewa dawa minyo. Kupe nao wamekufa wote, siwaona hata moja. Saizi tukaiona kupe moja kwa mwili ya ng'ombe, lakini saizi naona kuna mabadiliko. Kwa hivyo ngozi inakuonesha ng'ombe iko maridadi kabisa. Ya, ngozi yao yani ni mzuri kabisa, inaonekana ikiwa na kala mzuri. Ukitazama hivi unasikia hamu ya nyama. Kwanza maziwa. Okay. Sasa na ukiangalia zizi lenyewe walionaje? Zizi lenyewe naona kuna mabadiliko sababu juu before ni samani walikuwa nalala nje, lakini sasa naona kuna mali wanaweza suilia, wanakaa. Hata naona samadi yao inapelekwa vizuri ba kwa shamba na hiyo mfereji. Naona kuna mabadiliko mazuri hapa kwa lishe, ni mzuri. Na pia sa, lishe ni bora ukiangalia. Lishe ni bora, hakutakuwa na lishe yenye inaharibika bure. Ng'ombe yote, ng'ombe inamaliza lishe yote hapa. So lishe ni mzuri. Maji yako. So mambo ni imebadilika, kuna mabadiliko. Ni mzuri. Una daktari amefurahi? Ndio. Na kama daktari amefurahi, hata mimi nimefurahi sana. Sao. Na sisi wote tumefurahi. Wewe endelea na hii kazi. Hii kazi unaendelea na kazi vizuri sana. Sawa sawa. Daktari, wewe endelea na mifugo, acha sisi tukaangalie mahindi ya Christine kwa shamba. Sawa sawa. Sawa sawa. Haya, asante daktari. Christine anapata matokeo na majibu pia mazuri kutoka kwa Daktari Ruto. Zizi sasa ni ishara ya usafi. Na Christine anaweza kukusanya samadi na kuitumia kwa upanzi wa mahindi. Na tukizungumzia kuhusu mahindi, nimemleta Bwana Chege Githinji kutoka Western Seed Company kukagua mimea yake Christine ya mahindi. Bwana Chege. Yes. Umejionea mahindi ya Christine? Nimejionea mahindi ya Christine. Sasa wasemaji. Kitu ambaye nimeona ni kwamba jambo la kwanza alichelewa kupalilia mahindi haya. Alafu jambo la pili hakuzingatia vizuri spacing ya mahindi. Alafu jambo la tatu pia aliweka mbolea CN wakati alikuwa amechelewa. So unapata mahindi haya yana rangi ambayo inabadilika. Inabadilika inamaanisha kuna madini fulani ambayo mahindi haikupata kwa wakati unaofaa. Hiyo tunawaelezea wakulima wanapopanda na DAP, ikifika siku 15 mpaka 20 wanafaa wafanye wapalilie ile mahindi mara ya kwanza. Alafu ikifika siku ya 30 utapata hii mahindi itakuwa na matawi 7. Kama uwezi hesabu itakuwa imekufikia magoti kwa magoti. Usipoweka mahindi yako top dressing wakati inafika matawi 7, yani ikiwa kwa magoti,
Na isipobadilika vizuri na kama una uwezo wa kifedha, unaweza ongeza pia mbolea wakati imefika kwenye kiuno. Ili kufaulu kwa upanzi, ni muhimu kupalilia kila mara. Baada ya siku 30, ni muhimu uongeze mbolea, yani top dressing, ili kuongeza virutubishi kwa mchanga. Bwana Githinji pia amegundua shida kwa hatua au nafasi kutoka mea moja hadi mwingine. Okay, ukiangalia spacing, tulikuwa tumuelezea upanuzi, tulikuwa tunahitaji upanuzi wa sentimita 25 kutoka kwa mahindi moja mpaka nyingine. Kwa sentimita 75. Ukifuata huo upanuzi utapata tunahitaji hindi moja moja. Lakini ukiangalia vizuri mahindi yale yake mengine alizingatia hiyo upanuzi ya sentimita 25 na 75, lakini akapanda mahindi mawili ama matatu kwa shimo moja. Sasa kitu ambayo ungefaa ufanye Christine, kitu ambayo unafaa ufanye kwa lugha ya kimombo tunasema tunaita thinning. Unang'oa mahindi mawili, unabakisha hindi moja kwa kila shimo. Christine bado na kibarua cha kufanya katika shamba lake la mahindi. Angekuwa ashaachana mimea yake, angekuwa ameongezea mbolea zaidi ili kuhakikisha mavuno mazuri. Kwa hivyo Christine, nitakuja wakati mwingine niangalie vile unavyoendelea na shape up yako, kufanya shamba lako liwe mzuri kabisa kuliko vile liko sasa. Ona. Sasa kwa hivyo sasa ningekuacha sasa uende umwagilie hii, fanye hiyo top dressing na hiyo CN. Shika jamba lako, kuwa mkulima kabisa. Endelea Christine, kwa heri. Haya. Shamba letu la mwisho ni la Vincent, karibu na Kakamega. Alikuwa makini sana kuimarisha uwekaji wa nyuki. Bidayana Asiligwa, mtaalam katika uwekaji nyuki, amerudi kutathmini maendeleo yake. Dayana, nimeona umekagua, sasa waona namna gani? Vile nimeangalia mizinga ya Vincent ziko tano, mizinga mbili haina nyuki. Vincent, nini liendelea hapa? Hebu elezea mtaalam. Wakati tulichukua hiyo mzinga, hizi mizinga nikaleta hapa kwa site, ilichukua muda ya mwezi moja ndio nikaichukua nika inspect, lakini nilikuja na super nikaweka, na baada ya siku tatu nyuki zikatoroka, na hali ya nyuki kutoroka hajai kurudi. Sasa si kuelewa ni sababu gani zilitoroka, na niliona kama mzinga yenye tuko nayo bila mzungi bora ambayo haziwezi toroka. Labda nyuki hakukupenda. Sio hivyo. Makosa yenye Vincent ulifanya, uliweka mapema. Yeah. Ulikimbilia kuweka hiyo kisanduku cha juu ambacho tunaita super. Yeah. Inatakikana nyuki kishaingia kwa kisanduku cha chini, imalize miezi miwili. Wewe uliweka na mwezi moja. Yeah. And then baada ya miezi miwili ndio unaweka ile waya ya kuzuia malkia kupanda juu. Sababu kisanduku cha juu na hiyo waya ni kuzuia malkia kupanda juu kwenda kuangua huko tena. Yeah. So ndio na unatulia miezi zingine mbili. So miezi za kwanza ni nne. Yes. Ndio uanze kupata mavuno yako. Kwa hivyo bwana Vincent alikuwa na haraka ale asali na apate pesa. Alafu tena jambo la pili linaweza likafanya nyuki zikatoroka, na usipofieka kwa zizi la nyuki, wadudu huwa tena wanapitia kwa hizi mimea, kwa hizi kwekwe, wanaingia kwa mzinga. Na wanapoingia tena nyuki hutoroka, sababu nyuki inataka ile kitu kikubwa yenye itadunga mshale, na wadudu wadogo haiwezi ikadunga. So huwa inaogofia zinatoroka. Vincent afanyaje? Vincent, kitu natakana ufanye cha kwanza ufieke. Ukishafieka mzinga hizo mbili utoe. Urudisha twende tuweke mahali pa kutega. Mahali tulitega za kuvizi mara ya kwanza nyuki zikaingia. Tukishatega, nyuki ikishaingia hesabu siku 14. Itakuwa malkia amejengewa mahali pake. Alafu zinaletwa unarudisha hapa. Kwa sababu saa hii sio rahisi nyuki kuingilia hapa kwa mizinga ambazo nyuki imetoka. Huwa nyuki mgeni huona nyuki zingine pale, alafu inachukua ya kwamba already nyuki hapo mahali nyumba zimejaa. Baadhi ya mizinga yake Vincent hayana matumaini. Hata hivyo, pupa yake inamaanisha kuwa lazima aanze tena upya kuwanasa nyuki. Ni hayo tu tuliweza kuandalia siku ya leo. Inatia moyo sana kuona wakulima hawa wakiendelea vizuri na wakifanya kazi kwa bidii ili kuweza kushape up mashamba yao. Kile tumejifunza kwa kurejelea mashamba haya ni kuwa unahitaji kuwa makini, mzingativu. Kabla ya kuondoka, tumekuwa tukikuuliza kupiga kura, yani kipi kilichokusisimua zaidi katika msururu wa vipindi vyetu. Sasa wacha tutazame Brian, mjukuu wake Joseph Wambua, akitimiza ndoto yake na kupewa vifaranga. Unataka kulea kuku kwa nini?
ili nipate pesa. Pesa tu peke yake? Na nini? Mayai. Okay, naona umeweka mahali ya kukanyaga kwa mlango. Ni muhimu sana sababu wakati tunaingia kwa nyumba tunafaa kukanyaga dawa. Then nimeona umetengeneza bruda mahali ya kuwapatia joto. Na vile tuliongea nafaa ikue round ili wasijikusanye kwa kona na wengine wanakufa. Trace, tuliongea unatumia siku 10 ya kwanza ili waweze kufika chakula vizuri. Na ukiangalia pia iko haiko iko rafu ili wasiteleze na ku dislocate na ama kuvunjika mguu. Drinkers pia huwa moja inafaa kutosha vifaranga 80. Kwa hivyo ile umeweka hapa inatosha. Jiko pia naona ulichagua ile mzuri. Hii jiko tunaita brooding jiko. Imetengenezwa ili makaa iweze kuwaka polepole. Si kama ile jiko ya kawaida, kwa sababu ile jiko ya kawaida iko open. Pia naona umeweka mahali ya kutagia mayai na hii ndio iko recommended, kila moja futi moja moja. Asante sana kwa kuletea kuku na tunashukuru. Karibu. Ni hayo tu kwa msururu wa vipindi vyetu vya Shamba Shape Up msimu huu. Tunakushukuru sana kwa kutizama. Unaweza kuendelea kuwasiliana nasi kupitia tovuti letu www.shambashapeup.com au katika Facebook. Ikiwa utahitaji vipeperushi vya taarifa yaliyoandamana na vipindi hivi, tuma tu jina lako na anwani kamili kwa 5606. Ujumbe wako utatozwa malipo ya kawaida. Tutarudi msimu mwingine na kutembelea mashamba mengine na kukuonyesha jinsi ya kuifanya shamba lako likufaidi. Tukutane msimu ujao kwa Shamba Shape Up Safari.